أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazrat Amir al-Mu'mineen, Allah awim Sayyidi Ziwaki anasema, Sahaba wa kwanza nitaka yemzughumzia leo ni Hazrat Auf bin Haris bin Rifa Ansari. Katika riwaya mbalimbali ametajwa kwa majina tofauti kama vile Auf bin Afra, Auf bin Haris na Aus bin Afra. Afra lilikuwa jina la mama yake, alitokana na kabila la Banu Najjar la Ansar. Hazrat Muaz na Hazrat Muawiz walikuwa ndugu zake. Hazrat Auf alikuwa mmoja kati ya watu sita wa Ansar waliotangulia kuja Makka na kufanya bayat. Alikuwepo katika bayati Aqaba. Alipokubali Islam akifuatana na Hazrat Asad bin Zurara na Hazrat Ammara bin Hazm, alikuwa akiyavunja masanamu ya Banu Malik bin Najjar. Siku ya vita ya Badr, vita ilipokuwa ikipiganwa, Hazrat Auf bin Afra alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba, ewe Mtume wa Allah, jambo gani linamfurahisha Mungu zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu hufurahi ikiwa mkono wa mja wake ujishughulishe katika vita na bila kuwa na deraya apigane pasipo na hofu yoyote. Hapo Hazrat Auf bin Afra akavua deraya yake na akaanza kupigana hadi akawawa shahidi katika vita ya Badr. Abu Jahl alikuwa amewaua Auf bin Haris na ndugu yake Hazrat Muawiz. Kwenye vitabu ya hadith na sira wametajwa masuhaba waliokuwa wakimshambulia Abu Jahl. Hazrat Auf bin Afra alikuwa mmoja wao. Habari hiyo nimeshaeleza tayari sawa na Sunan Abi Daud. Jina lake lilikuwa Auf bin Haris, yote ni majina yake. Na katika mauaji ya Abu Jahl, yeye pia alishiriki na siku ya Badr akauawa shahidi. Sahaba anayefuata ni Abu Ayub Ansari. Jina lake lilikuwa Hazrat Khalid na jina la babake lilikuwa Zaid bin Kulab. Yeye anajulikana kwa jina lake na kundia yake. Hazrat Abu Ayub Ansari alitokana na tawi la Banu Najjar la kabila la Khazraj la Ansar. Hazrat Abu Ayub Ansari alipata bahati ya kufanya bayati pamoja na Ansar sabini katika bayati Aqaba thania. Jina la mamake lilikuwa Hind binti Said, ilhali sawa na kauli moja jina lake lilikuwa Zahra binti Saad. Hazrat Umme Hassan binti Zaid alikuwa mke wake na mtoto mmoja
wa kiume aitwaye Abdurrahman akazali wa kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka udugu baina ya Abu Uyub Ansari na Musa bin Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina aliishi nyumbani kwa Abu Uyub Ansari hadi ujenzi wa msikiti wa unabii na nyumba zake ukamalizika. Hazrat Bashir Ahmad Sahib ameeleza tukio hili katika Sirat Khatama Nabiyin kama hivi. Anasema kwamba baada ya kufika kwa Banu Najjar, swali liliibuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aishi kwa nani kama mgeni. Kila mtu alikuwa na tamani kwamba apate bahati hiyo, bali baadhi ya watu kwa sababu ya mapenzi walikuwa wakishika lijamu ya ngamia. Kwa kuona hali hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwacheni ngamia yangu kwa huyo, mwacheni ngamia yangu, kwani huyo ameamrishwa na sawa na amri ya Allah atakaa mwenyewe tu. Na kwa kusema hayo akalegeza lijamu yake, ngamia akasonga mbele kidogo, na alipofika katika eneo ambapo baadaye msikiti wa unabii na nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikajengwa, na wakati ule ardhi hiyo ilikuwa milki ya mayatima wawili wa Madina, akakaa mara moja, kisha akainuka na akaanza kuelekea mbele. Lakini baada ya kukanyaga hatua kadhaa tu akarejea nyuma na akaketi pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, haza insha Allahu manzilu, yani inaonekana kwamba sawa na matakwa ya Allah hapa ndipo kituo chetu. Kisha akifanya maombi akatrimka chini na akawauliza maswahaba kwamba ni nani ambaye nyumba yake iko karibu na sehemu hii. Abu Ayub Ansari akasimama na akasema kwamba, ya Rasulullah, nyumba yangu ipo karibu na huu ni mlango wangu, tafadhali karibu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, haya, nenda ukatuandalie sehemu ya kuishi. Abu Ayub Ansari akaenda kupanga mambo yote, kisha akarejea na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia pamoja naye katika nyumba yake. Nyumba hii ilikuwa na ghorofa mbili. Abu Uyub alikuwa na tamani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aishi katika ghorofa ya juu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na wazo hili kwamba watu watakao kuja kukutana naye wasipate shida, akapendelea kuishi katika sehemu iliyo chini na akaishi humo. Usiku Abu Uyub na mkewe, kwa sababu ya wazo hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni chini nasi tuko juu, wakakosa usingizi. Na kingine kilichotokea ni kwamba usiku huo huo mtungi mmoja wa maji ukavunjika, na Abu Uyub akapata hofu kwamba maji yake yasije yakavuja, akatupa blanketi juu ya yale maji na kuyakausha. Asubuhi akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuomba ili ahamie juu, na akasisitiza juu ya jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasita kidogo, lakini pale Abu Uyub alipomuomba sana kwa unyenyekevu akakubali. Katika nyumba ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi kwa miezi saba, au sawa na riwaya ya Ibn Ishaq akaishi hadi mwezi wa Safar mwaka wa pili hijria, yani akaendelea kuishi katika nyumba hii hadi msikiti wa unabii na nyumba zilizo jirani yake zikapata kujengeka. Abu Uyub alikuwa akimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula, na chakula kilichokuwa kikibaki alikuwa akila mwenyewe, na kwa sababu ya upendo na ikhlasi alikuwa akila kutoka sehemu ile ile ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekula. Maswahaba wengine pia walikuwa wakimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula. Hamuslih Maud radhiyallahu anhu pia amelieleza tukio hilo. Kwa kuwa kuna kuwa na mambo mapya, hivyo nalieleza tukio lote, kwani Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu ana njia yake mahsus ya kulieleza. Huzur anaandika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, kila mtu alitamani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aishi katika nyumba yake.
Katika mitaa yote ngamia yake alipokuwa akipita, watu wa mtaa wakisimama mbele ya nyumba zao walikuwa wakimkaribisha na kusema kwamba ya Rasulallah, hii ni nyumba yetu na hii ni mali yetu na hizi ni nafsi zetu zilizo tayari kwa ajili ya kukutumikia wewe ya Rasulallah, nasi tunaweza kukulinda, hivyo uishi pamoja nasi. Wengine kwa jazba na shauku walikuwa wakijitokeza na kushika lijamu ya ngamia yake ili wakufanya utirimke katika nyumba yao, lakini Mtume sala salam alikuwa akiwajibu kwamba acheni ngamia yangu, leo huyu ameamrishwa na Allah na atasimama pale Mungu atakapopenda kwamba asimame. Mushowe akafika katika eneo la mayatima wa Banu Najjar na akasimama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, haya ni matakwa ya Allah kwamba niishi hapa. Kisha akasema, ardhi hii ni ya nani? Ilikuwa ya mayatima. Wali wao akajitokeza na akasema, ya Rasulallah, ardhi hii ni ya mayatima fulani na fulani na iko tayari kwa ajili yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hatuwezi kuchukua mali ya yeyote bure. Kisha ikapangwa bei yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kujenga msikiti na nyumba zake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nyumba iliyo karibu na ardhi hii ni ya nani? Abu Ayyub akasema, ya Rasulullah, nyumba yangu iko karibu kuliko nyumba zote na iko tayari kwa ajili yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nenda nyumbani ukani andalie chumba. Nyumba ya Abu Ayyub ilikuwa na ghorofa mbili. Ye akapendelea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aishi katika ghorofa ya juu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na wazo kwamba watu wenye kukutana naye watapata usumbufu, akapendelea kuishi chini. Muslim Maud radhiyallahu anhu anaandika kwamba mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi yalivyokuwa yakipenya mioyoni mwa Ansar wakati huo pia yakadhihiri. Kwa sababu ya kusisitizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Ayyub akakubali kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aishi katika ghorofa ya chini. Lakini usiku kucha yeye na mkewe wakakesha wakiwa na wazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amelala katika sehemu iliyo chini yao. Sasa kivipi wanaweza kulala kwenye sehemu iliyo juu yake? Hilo lilikuwa dhihirisho la mapenzi yao. Usiku ule chombo cha maji kikavunjika. Wao kutokana na wazo hili kwamba pa isije ikaanza kuvuja, Abu Ayyub akachukua blanketi yake na kutupa juu ya maji na kuyakausha. Asubuhi akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamweleza yote. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akakubali kuhamia juu. Hata Abu Ayyub kila siku alikuwa akitayarisha chakula na kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mabaki yake baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kula, yeye na familia yake walikuwa wakila. Baada ya siku chache, Ansar wengine pia wakaomba wapatiwe huduma hiyo na wakaendelea kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula sawa na zamu hadi nyumba yake ilipojengwa tayari. Hata Abu Ayyub anasimulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitujia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aliishi katika ghorofa ya chini. Hiyo ni riwaya ya hadithi. Maelezo ya Muslim Maud yamepita juu. Abu Ayyub anasimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam alitujia na aliishi katika ghorofa ya chini. Abu Ayyub alikuwa juu. Msimuliaji anasema, usiku mmoja Abu Ayyub aliamka na akasema, sisi tunatembea juu ya kichwa cha Mtume. Hivyo akasogea upande na akapitisha usiku akiwa katika kona moja, kisha akamwomba Mtume sallallahu alayhi wasallam ili ahamie juu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ghorofa ya chini inanifaa zaidi. Abu Ayyub akasema, basi siwezi kukaa juu ya paa ambayo wewe upo chini yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akahamia juu na Abu Ayyub akaja chini. Ye alikuwa akimpikia Mtume sallallahu alayhi wasallam chakula. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akimaliza chakula, na chakula kilichobaki kilikuwa kikiletwa kwake, naye alikuwa akiuliza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekula kutoka sehemu gani, na kisha alikuwa akila kutoka sehemu ile ile. Safari moja akatayarisha chakula kwa ajili ya Mtume kilichokuwa na vitunguu saumu. Chakula kile kilipoletwa kwake, akauliza kuhusu alama za vidole vya Mtume
sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakula leo. Yeye akashtuka na akamwendea mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuuliza kwamba je, vitunguu saumu ni haramu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, lakini siipendi. Abu Yub akasema kitu usichokipenda mimi pia sitapenda. Msimuliaji anasema kwamba kile ulichokipendi mimi pia sipendi. Msimuliaji anasema malaika walikuwa wakimjia mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni riwaya ya Muslim, yani wahi ulikuwa ukimteremkia na malaika walikuwa wakimjia. Hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakipendi kitu chenye harufu mbaya, lakini hiyo si haramu. Katika Muslim riwaya hii imeandikwa hivi, hata Abu Uyub Ansari anasimulia kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiletewa chakula alikuwa akila kutoka kile, kisha mabaki yake alikuwa akinitumia. Siku moja aliponitumia nikakuta kwamba hakula, kwani kulikuwa na vitunguu saumu ndani yake. Nikamuuliza kwamba je, hiyo ni haramu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, lakini kwa sababu ya harufu yake mbaya siipendi. Hapo Abu Uyub akasema basi mimi pia siipendi kitu ambacho wewe hukipendi. Katika riwaya nyingine ya Mustan Ahmad bin Hanbal, tukio hilo limeelezwa hivi. Imesimuliwa na Abu Uyub Ansari kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika ghorofa ya chini ya nyumba yetu, nami nilikuwa juu. Safari moja chombo cha maji kikavunjika huko juu, mimi na ume Ayub kwa shuka tukaanza kukausha maji tukiwa na hofu kwamba maji yake yasije yakavuja na kwenda chini. Kisha nikamjia mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa na hofu na nikamwomba kwa kusema kwamba, ya Rasulallah, sisi hatupati raha kwamba tuishi juu yako, hivyo tafadhali uhamie juu. Hivyo sawa na amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, vifaa vyake vikapelekwa juu na kulikuwa na vitu vichache tu. Kisha nikasema, ya Rasulallah, kila ulipokuwa ukinitumia chakula nilikuwa naona alama za vidole vyako na nilikuwa naala kutoka sehemu ile, lakini chakula ulichonitumia leo sikuona alama za vidole vyako katika chakula hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, umesema sawa. Kimsingi kulikuwa na vitunguu ndani yake, hivyo sikupenda kukila kwa sababu ya yule malaika anayenijia, lakini nini mnaweza kula? Hazrat Abu Uyub Ansari alishiriki katika vita ya Badr, Uhud, Handaki na vita vyote vingine pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Abu Uyub Ansari anasimulia, siku ya Badr tulipanga safu, ilhali baadhi yetu wakatoka nje ya safu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona na akasema, pamoja nami, pamoja nami, yani mubaki nyuma yangu na msijitokeze mbele yangu. Habari hii ni harusi ya Hasafia, kwa kuwa nimeshaeleza hapo kabla, lakini narudia tena. Hasafia alipoolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku ule Hazrat Abu Uyub Ansari akiwa na upanga wake akaendelea kumlinda mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nje ya hema lake, na akaendelea kuzunguka hema kwa usiku kucha. Asubuhi mtume sallallahu alaihi wasallam akamona akiwa nje ya hema lake na akamuuliza, ewe Abu Uyub, una nini? Yeye akasema, ya Rasulullah, nilikuwa na hofu kuhusu Hasafia, kwani baba yake na mume wake na watu wa kaumu yake wameuawa, naye ametoka kutoka kufuru. Hivyo kwa usiku kucha nikaendelea kukulinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hazrat Abu Uyub Ansari akisema kwamba, Allahumma hafiz Aba Ayuba kama baata yahfazni, ewe Allah, umhifadhi Abu Uyub kama alivyonihifadhi kwa usiku kucha. Imam Swahili anasema, sawa na maombi haya ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamlinda Abu Uyub hadi Warumi walikuwa wakilinda kaburi lake, na kwa wasila yake walikuwa wakiomba maji na mvua ilikuwa ikinyesha juu yao.
Hat Mahmud anasema, yeye alim sikia hat Utban bin Malik Ansari, raziallahu anhu, ambaye alikuwa miongoni mwa watu walioshiriki katika vita ya Badr, anasema kwamba nilikuwa nawaongoza watu wa Banu Salam katika sala, na kulikuwa na mto kati yangu na kati yao katika msimu wa mvua, ilikuwa vigumu kwangu kuvuka mto na kwenda kwao. Hivyo, nikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na nikasema kwamba mimi najihisi macho yangu yamezofika sana na mto ulio kati yangu na kati ya kaumu yangu kwa sababu ya mvua kali unaanza kufurika nami nashindwa kuvuka. Hivyo natamani kwamba ufike nyumbani kwangu na usali katika sehemu yake ambayo ni ifanye kuwa sehemu ya kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, haya nitakuja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wakaja kwangu asubuhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba ruhusa ya kuingia ndani, nikamruhusu. Huzur hakukaa na akasema kwamba, sehemu gani unaipenda ili nisali juu yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwamba umeniita ili niswali, unataka niswali wapi? Mimi nikaashiria upande mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama na akasema Allahu Akbar. Sisi tukapanga safu nyuma yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasalisha raka mbili kisha akatoa salamu. Pale alipotoa salamu, sisi pia tukatoa salamu. Mimi nikamwomba apate chakula kiitwacho khazira, kinachopikwa kwa unga wa ngano na nyama, kilichokuwa kikiandaliwa kwa ajili yake. Watu wa mtaa waliposikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo nyumbani kwangu, wakaja kwa kasi na wakajumuika nyumbani. Mmoja wao akasema, Malik yuko wapi? Simuoni yuko wapi? Mwingine akasema, huyu ni mnafiki. Akasema, huyu ni mnafiki. Hana mapenzi na Allah na mtume wake, ndiyo maana hakuja. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, usiseme hivi. Je, hujui kwamba yeye amekiri kusema la ilaha illallah? Yeye kwa kauli hiyo anatamani radhi ya Allah. Mtu huyo akasema, Allah na mtume wake wajua zaidi. Sisi wallahi tunamuona yu pamoja na wanafiki tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu amemharamishia moto aliyekiri la ilaha illallah na awe anatamani radhi ya Mwenyezi Mungu. Hat Mahmud bin Rabi alikuwa akisema, jambo hilo niliwaeleza watu wachache wengine ambao mmoja wao alikuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hat Abu Uyub Ansari. Ye alikuwepo katika vita ile na katika zama ile akafariki dunia nchini Roma, na Yazid bin Muawiya alikuwa kiongozi wake. Hat Abu Uyub akakana jambo langu na akasema kwamba, wallahi sizani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa amesema hivi kama usemavyo kwamba moto umekuwa haramu kwa yule asemaye la ilaha illallah. Msimuliaji anasema kwamba sikupenda jambo lake. Nilikuwa na wasiwasi nyingi, hivyo nikaweka nadhiri kwamba ikiwa Mungu atanijalia uhai na nikirejea kutoka vita hii, basi nitamuuliza Utban bin Malik radhiyallahu anhu kuhusu habari hiyo. Ikiwa nitamkuta akiwa hai katika kaumu yake, basi nikarejea na nikafunga ihramu ya hija au umra, kisha nikaelekea hadi kufika Madina, na nikaenda kwenye mtaa wa Banu Salam, na nikamkuta Hat Utban alikuwa amezeka sana na alikuwa amepofuka, alikuwa anaswalisha watu wake. Yeye alipomaliza sala yake nikamsalimia na nikajitambulisha, kisha nikamuuliza kuhusu lile jambo. Yeye akanisimulia kama alivyokuwa amenisimulia hapo kabla, akisema kwamba hilo ni sahihi, mimi mwenyewe nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba mtu asomaye la ilaha illallah moto umekuwa haramu juu yake.
lakini hat Abu Uyub alikuwa hali kubali. Mirza Bashir Ahmad Sahib kuhusu habari hiyo ameandika rai yake na maoni yake akisema kwamba hadithi inasema kwamba man qala la ilaha illallah yabtaghi bizalika wajhallahi. Huzur amesema kwamba nasoma tafsiri ya hadithi nzima nayo inafafanua habari hiyo. Mahmud bin Rabi anasimulia kwamba nilimsikia Utbal bin Malik akisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema Mwenyezi Mungu amemharamishia kila mtu moto wa Jahannam ambaye kwa nia ya kweli kwa ajili ya kupata radhi ya Allah anasema la ilaha illallah. Lakini riwaya hiyo nilipoeleza katika kikao fulani na hata Abu Ayyub Ansari pia alikuwepo katika kikao kile, hapo Abu Ayyub akakataa kuikubali riwaya hiyo na akasema wallahi siwezi kufikiri kamwe kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam awe amelisema hilo. Kisha mbele anaandika kwamba katika riwaya hiyo hata Abu Ayyub Ansari kwa msingi wa kanuni za diraya na sawa na uelewa wake aliyokuwa nao kuhusu hadithi akakataa kuipokea hadithi ambayo sawa na kanuni za usimuliaji na sawa na kanuni za riwaya ilikuwa sahihi. Kisha Mirza Bashir Ahmad Sahib anasema kwamba inawezekana kwamba istidlal ya Abu Ayyub isiwe sahihi, lakini hadithi hii inathibitisha wazi. Na alisema kwamba hadithi hii inathibitisha wazi kwamba maswahaba walikuwa hawaamini kila hadithi kama ilivyo, bali walikuwa wakifikiri juu yake na walikuwa wakifanya utafiti, kisha walikuwa wakiamini hadithi. Na katika utafiti wao walikuwa wakizingatia kanuni za riwaya na dirayat, kisha walikuwa wakizikubali. Chini ya hadithi hii ya Bukhari, katika maelezo yake, Hazrat Walid Shah Sahib anaandika, Hazrat Abu Ayyub Ansari aliposikia riwaya hii kutoka kwa Hazrat Mahmud bin Rabi akakataa kuiamini. Baadhi ya watu wanazani kwamba sababu ya kukataa kwake ilikuwa hii ya kwamba kukiri kwa ulimi tu kwa la ilaha illallah hakuwezi kumwokoa binadamu kutoka motoni ilhali asifanye matendo mema. Hilo ni swala la Kiislam lisilo na hitilafu lolote. Kisha Shah Sahib anaandika kwamba lakini maneno ya yabtaghi bizalika wajhallah yanatuambia kwamba ikirari hiyo ya tauhidi ni ya namna gani, yani mtu asomaje kalema kwa moyo wote huku akitaka razi ya Allah na anasema la ilaha illallah moto umekuwa haramu juu yake. Kisha Shah Sahib anaandika Hazrat Mahmud alifanya utafiti kwa mara ya pili, kwani alikuwa na fikra kwamba huenda atakuwa amekosea kuelewa, na alipofanya uchunguzi akapata kuelewa kuwa maneno yake yalikuwa sahihi. Kisha anasema kwamba kuhusiana na imani au unafiki wa mtu fulani, kutoa rai mbele ya watu ni jambo lisilofaa. Yani kusema kwa mtu fulani kwamba yeye ni mnafiki au imani yake ni dhaifu, hilo haliko sawa. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakulipenda jambo lililokuwa likisemwa hadharani kuhusu Ibn Dushm. Jambo likisemwa hivi badala ya kumrekebisha mtu linakuwa sababu ya fitina na ufisadi. Riwaya moja inasema kwamba Hazrat Abdullah bin Abbas na Hazrat Miswar bin Mahrama radhiyallahu anhuma walihitilafiana juu ya swala la kuoga walipokuwa katika eneo la Abwa. Hazrat Abdullah bin Abbas alisema mfunga ihramu anaweza kuosha kichwa chake, na Hazrat Miswar akasema hawezi kuosha. Msimuliaji anasema Hazrat Abdullah bin Abbas akanituma kwa Hazrat Abu Ayyub Ansari, mimi nikamkuta akiwa anaoga katikati ya mbao mbili, alikuwa ameweka pazia juu ya mbao hizo. Nikamsalimia, akasema ni nani? Nikasema Abdullah bin Hunain. Nimetumwa na Abdullah bin Abbas ili nikuulize kuhusu suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuosha kichwa chake katika hali ya ihram.
kwani inasemwa kwamba katika hali ya ihram mtu hatakiwi kuosha kichwa chake. Hata Abu Ayyub akaweka mkono wake juu ya pazia na akaishusha kidogo hadi nikaona kichwa chake. Akashusha pazia hadi nikaona kichwa chake, kisha akamwambia mtu mmoja aliyekuwa akimiminia maji juu yake kwamba ni miminie maji. Hapo akamiminia maji juu ya kichwa chake, kisha kwa mikono yake akasafisha kichwa chake na akaleta mikono yake mbele, kisha akaibeleka nyuma na akasema, hivyo nilikuwa nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya katika ihram. Hasaid bin Musayyab anasimulia, safari moja hata Abu Ayyub aliona kijiti kadogo kwenye ndevu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo akakiondoa na kumuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu amuondolee Abu Ayyub kitu ambacho hakipendi. Riwaya nyingine inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ewe Abu Ayyub, usipate shida yoyote. Hat Abu Ayyub katika vita za Jamal na Sifin na Nahrawan alikuwa katika sehemu ya mbele ya jeshi la Hat Ali. Hat Ali alikuwa na imani kubwa juu ya Abu Ayyub, na habari hiyo inathibitika pale ambapo Hat Ali alipoifanya Kufa ndio makao makuu na kuhamia huko, akamfanya Abu Ayyub Ansari kuwa gavana wa Madina, naye akaendelea kuwa gavana wa Madina hadi mwaka wa 40 wa Hijria, hadi pale chini ya uongozi wa Yusr bin Abu Arta jeshi la Kisiria la Amir Muawiya liliposhambulia Madina. Wakati huo Abu Ayyub Ansari akatoka Madina na kuenda Kufa kwa Hazrat Ali. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masuhaba walikuwa wakipatiwa posho kwa mwezi kutoka ukhalifa. Posho ya Hazrat Abu Ayyub ilikuwa 4,000. Hazrat Ali katika zama ya ukhalifa wake akaiongeza na kufanya 20,000. Alikuwa na watumwa wanane walikuwa wakilima ardhi yake. Hazrat Ali akamuongezea hadi 40. Imesimuliwa na Habib bin Abu Thabit ya kwamba Abu Ayyub alimjia Amir Muawiya na akamwambia kwamba yeye anadaiwa mkopo. Yeye hakuangalia wema zake, bali akaliona jambo hilo tu lisilomfurahisha. Hapo Abu Ayyub Ansari akasema, yani yeye aliona jambo ambalo alikuwa hakulipenda na hakuona sifa zake Abu Ayyub. Hapo Abu Ayyub Ansari akasema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kuwa nini mtashuhudia mabadiliko yakitokea, yani malengo yenu na shabaha zenu zitabadilika. Amir Muawiya akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewaambieni nini cha kufanya katika hali hiyo? Hat Abu Ayyub akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesema kwamba hali hii ikitokea basi mufanye subira, na pale ambapo mtaona kwamba mabadiliko yametokea basi mufanye subira. Amir Muawiya akasema, basi fanyeni subira. Ikiwa Mtume amesema kwamba mufanye subira, basi mnatakiwa kufanya subira. Abu Ayyub akasema, wallahi sitakuomba chochote katika siku za usoni. Kisha Abu Ayyub akaelekea Basra na akaishi kwa Ibn Abbas. Hata Ibn Abbas akampatia nyumba yake ili aishi humo, na akasema, nitakutendea kama ulivyokuwa umemtendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi ulivyokuwa umemhudumia na jinsi ulivyokuwa umemtumikia nitakutumikia. Hat Ibn Abbas akawaamrisha watu wa ahli zake, nao wakatoka nje. Na Ibn Abbas akasema, vitu vyote vilivyomo nyumbani ni kwa ajili yako. Na akampatia Abu Ayyub dirhamu 40,000 na watumishi 20. Mwenyewe akahamia sehemu nyingine na akampatia fedha na watumishi 20. Muslim Maud radhiyallahu anhu akieleza maelezo ya aya isemayo, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila at-tahluqa wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Hazur anasema kwamba watu wamekosea kuielewa maana ya aya hii.
isemayo wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Yani wanapokabiliana na shida yoyote katika njia ya Allah, mara moja wanasema jambo hili ni lenye kujitupa katika maangamizo, kwani Mungu amesema wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kwamba msijitupe kwa mikono yenu katika maangamizo. Hivyo kivipi tunaweza kushiriki katika swala hilo, ilhali hiyo si maana yake kwamba kutukana na kuhofia mauti Muislamu akimbie na aoneshe woga, bali maana yake ndiyo hii kwamba vita zikipiganwa na adui, basi wakati huo tumieni mali zenu kwa wingi, na kama hamtatoa mali, basi mwisho wenu utakuwa mbaya. Katika hadithi imesimuliwa na Hadhrat Abu Uyub Ansari kwamba yeye wakati ule ambapo alikuwa amekwenda kwa ajili ya ushindi wa Kustuntunia, akasema kwamba aya hiyo ilikuwa imetrimka kwa ajili yetu Ansar. Kisha akaeleza kwamba mwanzoni tulikuwa tukitoa mali katika njia ya Allah, lakini Mwenyezi Mungu alipoimarisha dini yake na kuijalia heshima na Waislamu wakapata ushindi, ndipo kulna hal nuqimu fi amwalina wa nuslihuha, tukasema kwamba ikiwa sasa tutalinda mali zetu na kuzikusanya, basi itakuwa bora. Wakati huo aya hiyo ikashuka ya kwamba msisite kutoa mali katika njia ya Allah, kwani ikiwa mtafanya hivyo, basi maana yake ni kwamba mtajitupa katika maangamizo. Basi msikusanye mali zenu, bali muzitoe kwa wingi, waila maadui watawashindeni na nyinyi mtapata maangamizo. Baada ya Hazrat Ali, zama ya utawala wa Amir Muawiya iliwadia. Ukba bin Amir Juhni alikuwa gavana wa Misri. Katika zama hizi za utawala wa Hazrat Ukba, Hazrat Abu Uyub akaitembelea Misri mara mbili. Safari ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya kukusanya hadithi. Alikuwa ampata taarifa kwamba Ukba anasimulia riwaya mbalimbali, hivyo alisafiri katika uzee wake. Mara ya pili alienda kushiriki katika vita ya Roma. Marwan alipokuwa gavana wa Madina, siku moja akaja na akamwona mtu mmoja aliyekuwa akiinama mbele ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Marwan akasema, je, wajua unafanya nini? Huu ni ushirikina, wewe unasujudu. Kisha Marwan aliposogea mbele akaona kwamba mtu huyo alikuwa Abu Uyub Ansari. Abu Uyub akamjibu, mimi nimekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sikuja kwa haya mawe. Abu Abdurrahman Hubli anasimulia kwamba tulikuwa baharini na Abu Uyub alikuwa pamoja nasi. Huzur amesema kwamba muradi wa Abu Uyub ulikuwa huu kwamba, mimi kwa sababu ya mapenzi na upendo wa Mtume nimeinama, wala si sujudu mawe na si fanyi ushirikina, bali hilo ni dhihirisho la mapenzi yangu na tauhidi ya Mungu imo moyoni mwangu, na mimi si mshirikina. Abu Abdurrahman Hubli anasimulia kwamba tuliko baharini na Abdullah bin Qais Fazari alikuwa amiri wetu. Abu Uyub Ansari pia alikuwa pamoja nasi. Yeye alipita karibu na mtu mwenye kugawa mali za ngawira, ambaye alikuwa akiwasimamia mateka. Hata Abu Uyub Ansari akamwona mama moja akilia, akasema, mikwaje kwa mama huyo? Watu wakasema kwamba huyo ametenganishwa na mtoto wake. Msimuliaji anasema hapo yeye akashika mkono wa mtoto na akamkabidhi kwa mama yake. Kisha mwenye kugawa ngawira akamwendea Abdullah bin Qais na akamweleza yote. Yeye akamwita Abu Uyub na akamuuliza kwamba, kwa nini umefanya hivi? Abu Uyub akasema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba yule aliyewatenganisha mama na watoto, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atamtenganisha na wapendwa wake. Huzur amesema kwamba watu wanaonyang'anya watoto kutoka mama zao wana somo ndani yake. Kisha hawa wanaopinga Islam waone kwamba wenyewe wanafanya nini. Islam inawajali wote.
Siku za nyuma kulikuwa na habari za Marekani zisemazo kwamba wahamiaji walikuwa wamekuja, walikuwa wametenganishwa mama na watoto wao, na baada ya muda fulani baadhi ya watoto wakashindwa kuwatambua mama zao. Lakini Islam inatoa mafunzo kwamba msiwatenganishe watoto na mama zao, na kwa kufanya hivi msiwauzi. Hazrat Marsad bin Abdullah anasimulia kwamba Hazrat Abu Ayyub Ansari alipotujia kwa ajili ya jihadi katika zama zile, Hazrat Ukba bin Amir alikuwa gavana wa Misri. Yeye aliahirisha sala ya maghribi. Hazrat Abu Ayyub akamwendea na akasema, ewe Ukba, sala hii ni ya aina gani? Hazrat Ukba akasema, tulikuwa na shughuli. Abu Ayyub akasema, wallahi nachotaka ni kwamba watu wasije wakazani ya kwamba ulikuwa umemwona mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya hivi. Je, hukumsikia mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kwamba umati wangu utabaki juu ya kheri hadi wao wasiahirishe sala ya maghribi? Yani sala ya maghribi inatakiwa isaliwe mapema. Imesimuliwa na Abu Wasil ya kwamba nilikutana na Abu Ayyub Ansari. Yeye alipeana mkono na akaona kwamba kucha zangu ni ndefu. Yeye akasema, mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mmoja wenu ananiuliza kuhusu habari za mbinguni, naye anakuwa na kucha ndefu kama zinavyokuwa kucha za ndege ambazo zinakuwa na uchafu mwingi. Yani mnauliza mambo makubwa makubwa ya maarifa na elimu, ilhali kucha zenu zinakuwa ndefu zikijaa uchafu, hivyo muzikati kucha zenu. Sawa na hadithi ya Musnad Ahmad bin Hanbal, Hat Abu Ayyub Ansari alikuwa na nafasi kubwa katika elimu, kiasi kwamba maswahaba walikuwa wakimuuliza maswala mbalimbali. Hat Ibn Abbas, Ibn Umar, Bara bin Azib, Anas bin Malik, Abu Amama, Zaid bin Khalid Johni, Mikdam bin Mahdi, Karab, Jabir bin Samura, Abdullah bin Yazid na kadhalik, waliokuwa wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijinufaisha na elimu ya Abu Ayyub. Katika tabiin, Said bin Musayyib, Urwa bin Zubair, Salam bin Abdullah, Ata bin Yassar, Ata bin Yazid, Abu Salama, Abdurrahman bin Abi Layla ni watu wakubwa, lakini walikuwa wafuasi wa Abu Ayyub katika elimu. Imesimuliwa na Hazrat Abu Ayyub Ansari kwamba yeye katika zama za Muawiya alitoka kwa ajili ya jihad. Anasema, nikaugua na maradhi yangu yakapata kasi. Nikawaambia wenzangu kwamba ikiwa nikifa, basi munibebe, na mtakapojipanga dhidi ya maadui, basi munizike karibu na miguu yenu. Nitawasimulieni hadithi niliyoisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa muda wa kifo changu usingekuwa karibu, nisingeieleza. Nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba anayekufa katika hali hii kwamba asimshirikishi Allah na chochote ataingia peponi. Riwaya moja inasema kwamba wakati wa kifo cha Hazrat Abu Ayyub Ansari ulipofika karibu, yeye akasema, nilikuwa nimeficha jambo fulani nililokuwa nimelisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa amesema kwamba ikiwa nini musingetenda madhambi, basi Mwenyezi Mungu angewaumba watu waliotenda dhambi, kisha Mungu angewasamehe. Yani kwa kiasi hicho Mwenyezi Mungu anawajali na anawaangalia na anawajali waja wake. Msimuliaji Muhammad anasema Hazrat Abu Ayyub Ansari alishiriki katika vita ya Badr. Yeye hakukaa nyuma katika vita yoyote, bali akashiriki katika kila vita. Yani wakati moja ikiwa vita mbili zilikuwa zikipiganwa, ye alikuwa akishiriki katika vita moja. Mwaka mmoja tu hakuweza kushiriki katika vita moja, kwani kijana mmoja alikuwa amefanywa kuwa mkuu wa jeshi, lakini baadaye alikuwa akihuzunika kwa hilo, na alikuwa akisema kwamba sina shida kuhusu mkuu wa jeshi awe yeyote tu, sina shida naye.
akasema mara tatu. Inasemekana kwamba mkuu aliyetajwa katika riwaya hiyo alikuwa Abdul Malik bin Marwan. Kisha Abu Uyub akaugua, Yazid bin Muawiya alikuwa mkuu wa jeshi, ye akaja kumjulia hali na akasema kama unahitaji lolote niambie. Akasema nachotaka ni kwamba nitakapokufa ubebe maiti yangu kisha uipeleke katika ardhi ya maadui sawa na uwezo wako na uizike kule. Hata Abu Uyub alipofariki dunia, yeye akabeba maiti yake kisha akaenda nayo katika nchi ya maadui na akamzika kule na akarejea. Msimuliaji anasema hata Abu Uyub Ansari alikuwa akisema kwamba Mungu amesema, infiru khifafan wa thiqalan, yani nendeni mkiwa mmesheheni silaha au la. Infiru khifafan wa thiqalan, nami najikuta nikiwa nyepesi na pia nikiwa mzito. Riwaya moja inasema ya kwamba wakati Yazid bin Muawiya alipokuja kwa hata Abu Uyub Ansari, yeye akasema kwamba wasalimie watu wangu nao wanibebe na wanipeleke mbali sawa na uwezo wao. Yazid akawaambia watu mambo yote, watu wakakubali na wakaibeba maiti yake na kuipeleka mbali. Hata Abu Uyub Ansari baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kufanya jihadi hadi kifo chake kilichotokea katika Kustuntunia. Sawa ni riwaya moja, katika mwaka wa 52 wa Hijria, Yazid bin Muawiya katika ukhalifa wa baba yake Amir Muawiya akapigana vita ya Kustuntunia, na mwaka huo huo Abu Uyub akafariki dunia. Yazid bin Muawiya akasalisha sala ya jeneza yake na kaburi lake lipo Roma karibu na ngome ya Kustuntunia. Msimuliaji anasema nikapata kuelewa kwamba wa Roma wanalinda kaburi lake na wanafanya ukarabati wake, na katika siku za ukame kwa kupitia yeye wanaomba dua ya mvua. Sawa na riwaya nyingine, hata Abu Uyub Ansari katika zama za Amir Muawiya chini ya Yazid alishiriki katika vita dhidi ya serikali ya Roma na karibu na mji wa Kustuntunia mwaka wa 50 au 51 akafariki dunia na akazikwa kule. Sawa na riwaya moja, Yazid akawaamrisha wapanda farasi ambao wakaendelea kuwakimbiza farasi juu ya kaburi lake hadi alama zake zikafutwa. Riwaya nyingine inasema kwamba usiku ambapo Abu Uyub Ansari akazikwa, asubuhi yake Waroma wakawauliza Waislamu kwamba usiku mlikuwa mnafanya nini. Waislamu wakawaambia kwamba huyo alikuwa Abu Uyub Ansari miongoni mwa masuhaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ametangulia kusilimu, nasi tulikuwa tumemzika kama mlivyoona, na wallahi ikiwa mkifukua kaburi lake basi maadamu tunatawala nini hamtapata chochote. Mujahid anasema kwamba katika siku za ukame walikuwa wakiondoa udongo kidogo kutoka kaburi lake na mvua ilikuwa ikinyesha. Huzuri amesema kwamba hiyo ni riwaya tu na Mungu anajua kuhusu ukweli wake. Hata Abu Uyub katika mwaka wa 50, 51, 52 akafariki dunia katika vita ya Kustuntunia. Wengi wamesema 52 Hijria. Kaburi lake lipo katika mji wa Istanbul, Uturuki, na lipo katika chumba fulani ambacho kimefungwa na mlango wa shaba wenye wavu. Watu wa Uturuki wana lizuru kaburi lake kwa ajili ya kupata utulivu. Sasa habari za maswahaba wa Badr zimekwisha, lakini nitaeleza kuhusu makhalifa wanne inshallah. Nilikuwa nimeeleza kwa kifupi mwanzoni, lakini sasa nitaeleza kwa maelezo zaidi. Pia mwanzoni habari za baadhi ya maswahaba zilikuwa zimeelezwa, lakini kwa kifupi tu. Hivyo ikiwa nikipata maelezo mengine nayo pia nitayaeleza katika sira yao. Itakapoandikwa sehemu hiyo itajumuishwa katika sira yao, watakuwa wachache tu. Sasa nataka kuwazungumzia baadhi ya marehemu waliofariki dunia katika siku za nyuma, na nitasalisha sala yao ya jeneza baada ya sala ya Ijumaa. Marehemu wa kwanza ni Mheshimiwa Abdul Hai Mandal sahib, mwalimu wa Jumuiya India.
25 Septemba 2020 kwa sababu ya kupata mshtuko wa moyo akafariki dunia. Umri wake ulikuwa miaka 53. Marehemu mwaka 1999 akafanya uchunguzi kuhusu jamaat na akajiunga nayo 2003 baada ya kumaliza masomo kutoka Jamiatul Mubashirin akaanza kuitumikia jamaat kwa moyo wote. Kwa jumla miaka 17 ameitumikia jamaat. Marehemu alikuwa mwaminifu, mcha Mungu, mtiifu, mwenye kusali sala tano na kuipenda jamaat. Amewaacha nyuma yake mke na wana wawili na mabinti wawili. Allah amkufidie na amrehemu na awajalie watoto na mke wake utulivu wa moyo. Jeneza inayofuata ni ya mheshimiwa Sirajul Islam sahib, mwalimu wa jamaat, wilaya Murshid Abad, Bengal, ambaye 14 Oktoba 2020 akiwa na umri wa miaka 60 alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu mwaka 2002 akapata masomo ya miezi 6 kutoka Jamiatul Mubashirin Kadian, kisha hadi 2020 akaendelea kuitumikia jamaat kama mwalimu. Na kwa jumla amefanya kazi hiyo kwa miaka 18. Marehemu alikuwa mwaminifu, mtiifu, mwenye kusali sala tano na mfunga saumu na mwenye kufanya bidii kubwa. Marehemu amewaacha nyuma yake mke na mabinti watatu. Wawili wameshaolewa na mmoja anasoma. Mungu amghufirie na amrehemu na awajalie ahli zake subira na awajalie waendeleze mema yake. Jeneza ya tatu ni ya mjukuu wa Masih Maud alayhi salam na Hazrat Nawab Muhammad Ali Khan sahib na muana wa Hazrat Nawab Ahmadul Hafiz Begum sahiba na Hazrat Nawab Abdullah Khan sahib aitwaye Mheshimiwa Shahid Ahmad Khan Pasha sahib ambaye 26 Oktoba akiwa na umri wa miaka 85 akafariki dunia. Alikuwa amelazwa hospitalini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alikuwa musi. Na Shahid Ahmad Khan sahib alikuwa na wake wawili. Mke wake wa kwanza alikuwa bi Amatu Shukur sahiba ambaye alikuwa binti wa Khalifatul Masih Salis rahimullahu ta'ala ambaye akaolewa naye mwaka 1962. Na Maulana Jaladin Shams alikuwa amefungisha ndoa yake katika maradhi ya Muslim Maud. Kutoka mke wa kwanza alikuwa na watoto watano, wana wawili na mabinti watatu. Mke wa pili ni Thamina Said binti Said sahib marehemu, akamua mwaka 77 na akapata mtoto mmoja ambaye yupo Marekani. Yeye hakuwa na wazifa maalum katika jamaat, lakini katika ziara ya Khalifatul Masih As-Salis rahimullahu ta'ala aliweza kushiriki pamoja naye katika ziara mbalimbali na akatoa huduma mbalimbali. Marehemu alikuwa na sifa nyingi. Mke wake ameandika kwamba alikuwa akiwasaidia maskini, akamjengea maskini mmoja nyumba yake, na alikuwa akiwasaidia watu maskini bila kukosa. Mwenyezi Mungu amrehemu na Mwenyezi Mungu amrehemu, amghufirie na awajalie watoto wake waendelee kujiunganisha na jamaat na ukhalifa. Jeneza inayofuata ni ya mheshimiwa Sayyid Masood Ahmad Shah sahib Sheffield Uingereza, ambaye 8 Septemba kwa sababu ya mshtuko wa moyo alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika familia yake jumuiya ilipatikana kwa kumpitia baba yake Hazrat Nazim Hussein sahib radhiyallahu anhu, ambaye mwaka 1992 akiwa na umri wa miaka 20 akifika Kadian alikuwa amefanya bayat juu ya mkono wa Sayyidina Ahmad sallam. Sayyid Masood Ahmad Shah sahib mwaka 62 akahamia Uingereza na akaishi Sheffield. Nyumba yake ilikuwa kituo cha kwanza cha jamaat na hadi mwaka 1970 akaendelea kuwa rais wa tawi. Baadaye hadi mwaka 97 akaitumikia jamaat kama katibu wa zifa. Marehemu alikuwa mpole, mkarimu, mwema, mcha Mungu, aliye na jazba ya kuitumikia jamaat, na alikuwa na upendo mkubwa na ukhalifa. Binti yake
Dr. Aisha sahiba anasema kwamba baba yetu aliendelea kutuunganisha na jamaat na ukhalifa na alikuwa akitunasihi kwamba kila baada ya miezi sita tuende tukakutane na Khalifatul Masih. Allah awajalie ahli zake subira na mke wake na amrihimu na amghufirie marhimu na awajalie ahli zake ili waendeleze mema zake. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.